Stori yetu inaanza mtu aliyetoka kijiji fulani mbali sana akienda kutafuta kazi, na stori hii ni stori ya zamani sana, kwa hakuna magari na hakuko kama vile ambavyo saa hii. Stori yetu inaenda kwa jina la maneno matatu ya busara, na hivi ndivyo inavyoanza stori yetu. Karibu sana. Nilikuwa nacho leo nimekosa, pendo langu la dhati limeyeyuka, ulimwengu wangu umebaki giza, naishi peke yangu dunia simanzi, lakini najua haijapotea, siku moja Mungu atanionea. Fanya haraka na njaa mimi. Wewe fanya haraka, alafu leo tupige vizuri, sitaki mchezo. Sawa? Dada, mambo? Huyu bosi wangu ameenda. Ah? Oh, sawa. Ajiri. Ile ploti. Mwambie angalia mambo hapa. Vipi hali? Sawa lakini. Sasa naomba nafasi, kwa maana kufikia sasa hivi na kufanya kazi kwa miaka mingi, takriban miaka 17, na sijaona familia yangu. Nilikuwa naomba kama itawezekana kidogo. Hiyo story ni ndefu sana. Njoo kidogo na kuomba tafadhali. Sawa. Watu ongea. Asante. Wewe si manyota yule nilisema naye? Nyota huyo. Ilikuwaje lakini kijana? Umekuwa hivi? Ilikuwaje? Ni story ndefu. Ilikuwaje ndugu yangu lakini? Mbona uko hivi? Ni story ndefu bro. Ilikuwaje? Hali ya maisha. Ndugu yangu bwana. Wewe kwa hivi, wewe ni ndugu yangu, tulisoma nawe, unanikumbuka? Nakumbuka vizuri. Unanikumbuka mimi? Nakumbuka vizuri. Sasa hivi nimechelewa sasa hivi. Ndio msiku fulani. Lakini acha nikupe business card yangu ambayo hiyo tutawasiliana. Usahau kunitafuta. Ni sasa. Nitafuta. Ni sawa. Hawezi kwa hivyo, wewe ni ndugu yangu. Sawa. Asante bro, asante sana kaka. Usisahau kunitafuta. Sitasahau kabisa. Sawa. Nashukuru. Lakini mimi sitakuwa hivi. Sawa ndugu yangu. Sawa. Maisha ni njia panda, moyo wangu unaganda, dhahabu mkononi au hekima moyoni. Maneno matatu ya busara ni hazina ya milele, yashinde dhamana ya pesa, yashinde dhamana ya pesa. Kama vyombo vyao sio vyako, umefanya vizuri, uoshe vyombo wewe. Karibu hapa kijana wangu, macho yangu yananisumbua mimi. Pole.
mwezi wa 7 huu na huu pepo. Kweli. Na hiyo shida ya macho sana. Huko kimeanza. Sasa kuna wale ambao walikuwa naongea, hebu nilikuwa najaribu kukukumbusha kwamba nimefikiria na nikafikiria kidogo nikaona familia yangu, kwa sababu ni kitambo sana sijaweza kuwaona, takriban miaka 17. Hata wanaweza kuwa washanisahau mimi kule. Nilikuwa naomba kama itawezekana nipate nafasi nikawaangalie, kisha na kwa hili nikiona uko salama nitarudi niendelee kutumikia bosi wangu. Ni hayo tu. Unajua umekuwa mmoja wa familia yetu. Na kusema kweli tumekuzoea. Na jambo liloliongea pia lina mantiki kweli. Lakini kuna kitu kidogo nataka nikueleweshe kijana wangu. Kama hautanielewa vibaya kunda. Nataka hili jambo kalifikirie kwa kina, kwa sababu saa hii muda ni mrefu ule ulioishi hapa. Sasa chagua kati ya hivi vitu viwili. Nikulipe mshahara wako wa hiyo miezi yote, ama nikupe maneno matatu yatakao kuongoza katika safari yako mpaka kufika salama nyumbani. Bosi wangu, mbona unipatie mtihani mgumu sana? Ndio maana nimesema kumradhi, ndio nikakuelewesha. Kwa hivyo kama unaweza kuja na jibu jioni ukienda kazi, basi itakuwa ni vizuri. Mimi niko hapa. Sawa. Bosi wangu, mimi nakushukuru kwa kauli yako uliyonipatia, na pia nashukuru kwa kunipatia chaguzo ya kuweza kutathmini yale ambayo nitachagua katika safari yangu. Mimi nitaenda nikae nifikirie na nitakujibu jinsi ambavyo nitakuwa nimeamua kulingana na vile umenipatia hayo machaguzo. Okay, sasa muda umeenda. Wewe wahi kazini, alafu mwingine tutaongea. Sawa, asante sana. Sasa mwambie Fatma akuje haraka nipe chai basi ya asubuhi. Sawa. Wewe Fatma. Bosi anataka chai huko. Maisha ni njia panda, moyo wangu unaganda, dhahabu mkononi au hekima moyoni. Maneno matatu ya busara ni hazina ya milele, yashinde dhamana ya pesa, yashinde dhamana ya pesa. Kwa sawa shehe. Saidia na maji hapo hebu mzee wangu. Maji ndogo ama kubwa? Ndogo. Sawa. Ndogo. Karibu sana. Shukran. Maisha ni njia panda, moyo wangu unaganda, dhahabu mkononi au hekima moyoni. Maneno matatu ya busara ni hazina ya milele. Umeboeka bana, nini baya bro? Kila siku ni Jumamosi bana, mara zingine tunakaa tuko na mambo yetu kidogo. Vipi? Poa, mesa mambo gani bana, na kama umeboeka hapo na chupa yako hapo. Mazo bana, nini baya bro? Hivi, kila siku nafikiria pesa. Pesa baba. Sasa kitu muhimu baba. Sasa nikuulize, ukapewa pesa na maneno yenye busara utachagua nini? Mwanangu, hapo kwa pesa hapo, niachie mimi. Wewe una akili nzuri. Akili baba. Nayo wewe. Pesa si kila kitu. Mara zingine unahitaji na busara ili uweze kushikilia. Ambiaje pesa baba, pesa na madeni. Pesa na madeni shauri yako.
Pesa ndio kila kitu. Semeni wanangu, mnataka zawadi gani? Zawadi ile ya gari. Unataka gari? Kila kitu. Niko na rafiki yangu huko bandarini, bandari ya magari. Nakwambia utapata gari yoyote. Bora usiniangushe katika masomo. Mimi nafanya bidii sawa? Sawa. Mimi nataka baiskeli. Wewe kucheza game tu na unafeli kwenye mtihani. Msigombezane. Nyinyi kila mmoja afanye nafasi yake. Sawa? Unataka gari na unataka nini? Baiskeli. Nitawafanyia sawa. Nitawafanyia. Hodi huku. Karibu. Salama. Karibu. Asante. Hello. Niambia Abduli. Habari ya Saudia huko? Salama eh? You remember me eh? Okay, I remember you too. Yeah, it's okay my friend. It's okay. Kenya was good. Sahi. You have kwenye ndege? Ni sasa njoo tuko hapa. Nitakupikia ile chakula chako, kuna wapishi wangu hapa watakupikia ile chakula chako vizuri. Sawa. Rafiki yangu wa kitambo sana. Tuna mazungumzo kidogo. Naomba mtupishe kidogo. Sawa? Hawa tundu hawa. Tundu sana. Kutoa 2000 hapa. Haya. Unajua kila kitu. Nani huyu? Bakari huyu. Bakari mzigo mfika bandarini? Gari ya mikate imeanguka. Sasa ni hasara hiyo. Angalia. Ngoja. Napiga nini mtu aje akusaidia hapo? Hasara gani asubuhi? Sawa. Karibu. Sangu nimekuja. Na kama ulinipatia ile assignment ya kufikiria katika yale machagizo ulinipatia. Nifikiria nimepata jawabu. Ngoja kidogo. Hello. Hapo ni petrol station hapo. Tafadhali chukua mafuta mitungi 3. Muipeleke Ganda. Sawa. Mimi nimefikiria nikaonelea afadhali nichukue hayo maneno 3 ya busara. Ijapokuwa ni chaguzo gumu sana kwangu na pia sijui familia yangu itanipokea vipi. Na kama nimekufanya kazi miaka 17 na narudi nyumbani nikiwa na machagizo ambayo ni magumu sana. But mimi nafikiria nijaribu kuchukua hayo mawaidha, huenda akanisaidia katika maisha yangu. Sasa kijana wangu, mimi sitaki uwe na shida. Katika roho yako, mimi sitaki nikuforce vitu. Katika roho yako, kweli umechagua machaguo 3 ya busara ya kusaidie ama bado kuna ile hofu? Unajua mimi sipendi niwe nimekudhulumu. Kwa sababu nikikudhulumu wewe hata ahera misingi. Uko tayari? Mimi hata katika kitabu cha dini kinajaribu kutuelekeza ya kwamba tuchague busara na hekima kuliko mali. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ametuagiza hivyo. Na wewe unaenda katika miongoni ya wale watu ambao wanamsikiliza Allah wetu. Na kwa sababu ya hiyo, basi kijana wangu mimi nataka nikwambie wewe kila kitu kitakuwa sawa. Fanya hivi, wewe kalale vizuri. Jiandae vizuri, kesho amka ili tufanye mambo yawe mazuri. Sasa jana mzuri sana wewe. Umechagua busara. Inshallah. Baraka za Mwenyezi Mungu. Sawa? Inshallah. Haya. Asante.
Bado niko hapa kidogo, nataka 2-3 kidogo. Sawa bosi wangu. Haya. Nilikuwa nacho leo nimekosa, pendo langu la dhati limeyeyuka, ulimwengu wangu umebaki giza, naishi peke yangu, dunia simanzi. Ni nini? Nakuomba usiende. Usiende wapi sasa? Usiende. Mwanaume gani wewe? Nimekuvumilia vya kutosha. Sasa mbona unanidalilisha kiasi hicho? Sikudalilishi, lakini tazama mume wangu. Wewe ulivyonichukua mimi nilikuwa hivi. Angalia, hii kazi hii ndio ambayo inakufanya wewe hata ndio maana unakuwa hivi. Nani ngombe ni nini hiyo kazi yako ndio inafanya niwe hivi? Wewe ulivyoniona nilikuwa hivi wewe. Tazama, kama umeshindwa kunihudumia mimi, basi acha niende nikatafuta bwana mwingine mwenye anaweza kunihudumia. Kwa hivyo wanizarau kwa kwamba niko hivi, si ndio? Si tu kama uko hivyo, tafuta pesa ili ujue kupendezesha mwanamke. Angalia, ipo siku utanikumbuka. Nilikuwa nacho leo nimekosa, pendo langu la dhati limeyeyuka, ulimwengu wangu umebaki giza, naishi peke yangu, dunia simanzi, lakini najua haijapotea. Siku moja naomba tunisaidia, nataka kujia mtu tu. Lakini si mwizi wewe. Mimi si mwizi mzee. Niambie Dino. Manyota huyu, ni Manyota. Uko wapi sasa? Basi ona, nitumie nini location basi nikuje nifike hapo. Ani sasa. Naipata hiyo. Ani sawa. Sasa. Mzee, asante. Odi. Karibu. Genda. Nani? Manyota. Dino. Karibu sana rafiki yangu, karibu. Kaa. Zama siku. Sawa mimi. Sawa. Sawa Dino. Siku nyingi lakini. Siku nyingi sana. Lakini ndugu yangu, unatoka ile siku ninaachana maswali sana. Kwa sababu nilisema ni story ndefu, nikuuliza kuliendaje, ukaendaje mpaka uko hivi. Hauko hivi lakini unakumbuka tu kwa shule. Really bro. Nilikuwa najua uko vizuri darasani, unafanya vizuri. Lakini ukaniambia uko na story ndefu. Sasa labda unaweza nielezea ile story. Naona bro, story ndefu ambayo nikuelezea. Sio ile kweli bro. Unaweza ile kusoma. Ikaja kabisa na masomo yangu kabisa. Lakini sasa kitu ambacho hapo bro, maisha yalinizonga. Wazazi wangu walikufa, walifariki. Basi kama sina wazazi, sijui kama nifanye nini. Nimebaki hivyo hivyo, kwa maisha napata kwamba ni maisha ndio. Hata Biblia sasa ni hivyo, mara nifungue kibanda niwe nauza kahawa. Hivyo hivyo pole. Sasa ndio hivyo bro, mpaka sasa hivi ambapo waniona maisha yangu bro yako hivyo. Nisiwe hata sasa yani mtu ambaye nakutafuta makopo. Shapo hivyo bro. Pole sana. Mimi nami sio sana vile, lakini nashukuru Mungu, alhamdulillah. Mungu ni baangu. Fanya mambo kidogo. Kwa hiyo hii si ya kukodisha, nyumba yako kabisa. Ni nyumba yangu kabisa hii. Nilikuwa nafanya kazi sehemu nyingine huko, nikahamia huko ndo nikajengea nyumba, lakini si unajua pia nyumba lazima na jiko ndo kuliwe. Kweli. Inabidi nikapata jiko. Nikawa kuna mama watoto hapa ndani. Wife. Abema wangu. Kidogo. Wife.
Wife. Hebu lete maji mgeni hapa. Kuna mgeni sasa. Sabrina. Kuna nini? Huyo ndiye wife, kuna nini? Kwani unajua Sabrina? Ndio wife wangu bro. Bye. Nilikuwa nacho leo nimekosa, pendo langu la dhati limeyeyuka, ulimwengu wangu umebaki giza, naishi peke yangu, dunia simanzi, lakini najua haijapotea. Kijana mjua? Kijana mjua? Itabidi unajua kuna nini. Kwa sababu kijana mimi namjua vizuri na yeye anakujua. Wewe sinajua hujui. Unaangusha paka mkombo kwa sababu yaani mpaka nachangamka. Kwa sababu nafanya nini? Sawa. Sawa, haina shida. Najua chenye nitafanya. Piga moja buda hapo. Choma toba. Vipi? Huko ndo ni mtaani. Mwanangu kitimba huko utatopa. Kwa mwana kwa piga moja hapo. Sio nyonja moja mtao. Hakuna mwenye anaweza ile tafuru. Tunamalizana yeye, hakuna mambo ya kusinga. Hakuna mambo ya piga puff wewe. Umepata wapi leo mwanangu hii design? Mbona sijaona? Pekea leo. Hizo vitu vyenyewe. Sijaiona mimi mjue. Ndio vitu alafu, si ndio? Hivi vitu baba, hivi vitu na vinunua gari wale. Maisha ni njia panda, moyo wangu unaganda, dhahabu mkononi au hekima moyoni. Maneno matatu ya busara ni hazina ya milele, yashinde dhamana ya pesa, yashinde dhamana ya pesa. Nilikuwa naenda nyumbani, lakini nafikiri hii ndio njia salama kunipeleka nyumbani. Kakangu uko na bahati sana. Maana hii njia yenyewe ulikuwa umeshika huko iko na majambazi sana. Kwa hiyo njia sahihi ni huko. Naomba upite na hii njia. Uko na bahati sana kakangu. Alhamdulillah, Mungu amekuokoa. Haya. Asante dadangu. Haya, karibu.
zako hizo. Alafu sisi kama vipaji hapa kila kitu nakumbuka kinaambia kazi nao ndo kweli sione kama nakutamiabasisangale nakudai wenelipe sela minichekeche amna no mabrasa minisetonge kuja kama unakuja usini mimi baba lana baba wenicheki mimi mjanja nikekota ndezi kuibwaga mana wana ndio kamanda maisha ya ukweli nikada maisha ya ukweli mwanangu tembeza bana wewe mwanangu tembeza wewe mwanangu unile basi wewe mwanangu vipi wewe sema unile basi mwanangu mwanangu toa mzigo basi mwanangu mzigo gani acha shobo bro wewe mwanangu sio pigo hizo mwanangu toa mzigo basi mwanangu mzigo bana sisi tuko pamoja mwanangu mzigo tunaoga hapa elewa mzigo tunaoga hapa mwanangu alipo zinaambia mtoto mdogo wangu wewe mwanangu mzigo bado upo, mzigo bado upo. Bro, chunga bana. Hii mzigo mwana bado. Hiki sio baba. Mwanangu bado mtoto kwangu. Fikiria bana. Lete gepa yangu bana. Mwanangu tokataa. Unanikataa mimi nakukataa mwanangu. Tulia bro, ama tunakutetea. Tulia bana. Lete gepa. Oya, vipi wewe? Lete gepa yangu bana. Mwacheni. Tunakubaluza mwanangu. Mzigo bado uko wapi mwanangu? Mwanangu mzigo teke tutagawanya usijali. Mwanangu mzigo bado uko wapi? Sishike. Wache. Mwanangu tulia. Tulia basi.